Mazingizong mambo ya eleweki, unipaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Uyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vilio kakonda levi wachenchi huo ni umbambamba. Yani kinoma noma ukizingua twazinguana, maisha yetu ya umbambamba sitwajuana. Riski kupata mpaka kujaza kiravana, umbambamba mwingi uzungu situshauama. Juzi nimempa pesa. Leo kaja anataka mnimpe milioni moja. Anataka milioni moja? Hiyo milioni moja ya kufanyia nini tena? Kwa sababu amechukua hela juzi tu hapa. Na hatujajua hiyo hela kaifanyia nini. Na mbaya zaidi mpaka sasa hiyo biashara yenyewe haipo hiyo milioni moja faida. Ndio kwa kuna 600. Kwa nini kipa milioni moja natoa 400 kwenye mtaji? Huyu mzee ana shida gani? Huyu baba ana shida gani? Sasa nisikilize. Naongea kama mama. Sawa? Hakuna kutoa pesa yoyote, hata akitaka laki moja, hakuna kumpa. Jeuri gani ya kusema hakuna kupewa pesa yoyote? Jeuri gani? Mali ni zako? Lakini mme wangu, sikia nikwambie. Wewe huo ubaunsa wako hautakusaidia chochote kwenye haya maisha. Nikwambie kabisa. Kila siku unataka pesa. Kila siku unataka pesa. Wewe pesa unafanyia nini? Hivi? Eh? Nilivyozitafuta hizo pesa, mbona mlikuwa msemi kila siku baba unatafuta pesa? Mnajua pesa nimepata wapi? Mnajua niliuza roho yangu kiasi gani mpaka kutajirika? Hilo ni jukumu lako kama baba. Sisi haituhusu. Hilo ni jukumu lako wewe na sisi, mimi kama mkeo na hawa watoto wako ndio tunafaidika na mali zako. Pesa umechukua juzi. Umeenda kutumia unavyoweza wewe. Leo tena unataka pesa. Na istosho nimetoka kugombana na wewe sasa hivi, umetoka kuongea na mwanamke. Kwa hiyo hizo leo nataka kumpelekea mwanamke wako, si ndio? Una uhakika gani? Na uhakika gani? Kwani mimi sisikii? Alafu sikia. Hutakiwi kuvuka mipaka yako kama mwanamke. Mimi ndio mwanamume na mimi ndio nimekuoa, alafu mimi ndio msimamizi na hiyo napanga. Lakini baba mama anasema kelele. Kafae pempasi ulale. Watu wazima wanapozungumza hutakiwi kutia mdomo. Nisikilize wewe, marasta. Maluvanda, Maluvanda, nisikilize. Ninasema kwa kauli ya mwisho. Hakuna kutoa pesa. Okay, nasema hii. Kwa kauli ambayo itaendelea, sio ya mwisho hii. Nahitaji milioni moja, Maluvanda. Unaweza kufanya kazi katika biashara yangu, fanya. Huwezi kwa sababu unakula pesa yangu, acha kauze unuvi. Achana na maisha yangu. Nitapafunga kule na uo ujeuri utajua pakuupeleka. Ni bora upafunge kuliko kutufanyia vitu ambavyo havitufai. Kelele wewe papai na kuvundika. Sasa unajifunga na mwanangu mkubwa ili ufanye nini? Mimi kwenye swala la udalali naweza nikadalalia kweli, nafanya hizi shughuli za udalali. Naweza nikakutafutia lakini sio kwa kweli. Shida nini? Sio mimi nakujua wewe Samofi. Jamani, mimi nauza cha kwangu, sio cha mtu, nauza cha kwangu, nitatoa shida zangu. Sawa mwanangu. Nimekuja kwako mjumbe ili wewe, kwa sababu najua pale ofisini watu wengi wanakuja kuulizia viwanja, kuulizia mashamba. Nimekuja ndugu yangu. Nitasaidie ili nisikilize kwanza Samofi. Mimi ndugu yangu, mimi nakujua Samofi. Umri uliokuwa nao wewe, huna hata kile kibanda cha kuku wano ulichojenga. Leo hii unataka uuze kiwanja ndugu yangu. Mbona unataka kujiadhilisha wewe? Umri huu ndugu yangu uliokuwa nao, watoto wanakuwa wale pale kinachandimu. Una watoto pale kwako. Unataka uuze kiwanja ili wewe. Sawa, nina shida zangu mimi. Hata kama mimi Samofi nakuheshimu. Na tena tunaomba tuheshime. Mimi nakuelekeza kabisa wewe ndugu yangu. Sasa kwa nini mtu umheshimu kuna mali yake? Mimi siibi, nataka niuze cha kwangu. Unaniheshimu nini sasa wewe? Kibaya kiko wapi hapa? Mimi nakwambia. Yaani kukupadili wewe kwamba unisaidie kutafuta wateja ndio labda unajiona mkubwa sana, si ndio? Hilo la kwako sio deal, hilo utakwadilisha ndugu yangu. Mimi nakwambia kabisa. Sikia kijiko. Wewe si mjumbe. Kama utaki acha. Mimi na madalali kibao nafahamu. Nitaka nikupe wewe riski tu ujue. Sawa. Kama utaki swala hili la kwangu mimi kunisaidia, achana na mimi. Bwana Samofi nakuonea huruma. Una maisha hayo ndugu yangu. Wewe unaniruma wewe kama nani? Wewe unaniruma mimi kama nani? Wewe kama nani? Mimi nakupa kwamba unisaidie mimi ndugu yako. Alafu wewe utaki ili weje. Wewe unajua shida niko nazo mimi? Ndugu yangu basi, mimi labda kukusii itakuwa labda nimefanya jambo baya. Samahani. Unachafua. Maisha.
maisha haya jamani. Unaweza kumuona nini licho unaweza kusema labda nina akili. Kumbe tu. Mama. Hivi unaweza kaniambia mlikuwa mnagombana nini leo na baba? Kwa sababu mtaani kote uko na stories zilizopo ni kwamba leo umegombana sana na baba tena kwa sauti. Bila kujali kwamba mlikuwa mnawapa faida majirani. Kaka Chandimu, yani mjomba mda mwingine mambo anayoyafanya ni hayaeleweki kabisa. Yaani unajua kabadilika sasa hivi. Yaani hata hatumuelewi. Sasa mnakuwa mnanizungurusha. Semeni kwamba kafanya kitu gani? Eti mama, baba kafanya nini kwani? Babako amechukua hati ya kiwanja. Na anataka kukiuza. Nini mwana uhakika gani mama na hilo swala? Ina maana mimi uniamini? Sawa, anakuamini lakini una uhakika gani kwamba baba anaweza kufanya hivyo ingawaje kile kiwanja sisi ndio mali yetu kubwa ambayo tunaitegemea kwenye familia yetu. Yeye ametamka kwa mdomo wake na chukua hata kiwanja naenda kuuza. Bado utakuwa hujamuamini? Mimi bwana siwezi kuamini maneno yako asilimia 100. Nitamtafuta baba mwenyewe nimuulize. Hapo hapo Chandeni. Sitaki mtu yoyote aingilie kwenye swala hili. Niacheni mimi na baba yenu tutayamaliza. Mimi mwenyewe najua nitafanya nini. Nyie hayahusu kabisa. Shangazi, lakini mimi nawaza kwa kuwa unakaa na mjomba utamuona dalili zake anachokifanya ni kitu gani. Kwa hiyo ukiona viashiria vyovyote vile vya kuuza eneo, ni bora utuite mimi na kaka Chandimu, tukae chini tumshauri. Au unasemaje kaka Chandimu? Hapo kidogo maongea. Mimi bado sijaamini na siwezi kuamini. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Binadamu, abinadamu vigeugeu. Leo nakuwa naye ila kesho nakuwa. Mdogo. Mdogo. Eh. Ah mama. Hapo sasa ndo umeita. Mamdogo, mamdogo. Mama nani anakuaga mdogo? Ita tu mama, imetosha. Mamdogo. Mama awi mdogo Chado. Karibu. Mdogo kama kawaida yako. Maneno mengi, matendo kidogo. Karibu. Hawa atakuwa mzungu. Mimi na uzungu wapi na wapi? Mswahili, mswahili imeisha hiyo. Karibu ndani. Nakaa basi. Mimi huja nikusalimia. Ah, za siku. Safi wema. Mbona unaonekana hivyo? Ninatafuta miti bula ndo wasionekani. Sema bomu ndo sinaona. Hebu sikiza ngombe kitu Chado. Sio mpaka mimi nianze kukutafuta wewe. Kama hivi ambavyo umekuja leo, unatakiwa ukae siku mbili unakuja, unaingia ndani. Naweza nikaa na jambo langu nataka nikwambie wewe, hata kama ilikuwa itabaki kuwa mwanangu, nitamwambia nani? Wewe huonekani. Mara kapita chocholoi, mara kapita chocholoi. Nasikia huko kwa baba wenyewe haupo. Aya wapi? Ndio watu wanavyosema. Si watu wanavyosema, unajua na kujua vizuri. Kwa hiyo mimi naongea na wewe. Naomba nisikize kitu Chado nikwambie. Ifikie kipindi ujitambue. Badilika. Hii kila siku Chado kapola huku, kama umeza mtu fulani, yaishe. Kwa nini unakuwa hivyo badiliki? Wante vitu vingine watu wanazusha. Yaani anti mimi nafusingiziwa hata nikinywa maji naonekana kunywa gongo. Kuna muda mmoja nachoka ndo maana natulia zangu pembeni amnioni. Hebu nisikilize. Mimi nakujua vizuri. Hakuna hata mmoja anisingizie. Nakujua tangia unazaliwa mpaka umefikia hapo. Unanielewa? Badilika Chado. Badilisha maisha yako na kuomba. Haina noma. Sema mwenyewe nipo katika harakati hizo za kubadilika. Anaweza amini hata Samofi. Safi, karibu. Asante. Mambo. Safi kwema. Shwari. Karibu. Asante. Mimi naingia ndani. Ah. Rafiki yangu. Ushakuona naye siku moja wewe. Ah. Sema kabadilika. Niko ndani. Haya bwana. Mpunguza wenge wewe mtoto. Nisikize nikwambie. Nisikize. Mbona kaka video kwenye usikize? Wewe baba wewe. Ni rafiki yangu yule kama ndugu. Ni mzuri. Mbona siku ile kwa vile? Mbona mje kunisifia wewe? Ndio mzeka. Hebu msikie sasa santi, msikie nini? Ni tema. Makubwa leo. Ndio kidogo. Yaani nimeona haraka haraka kama flashback kabisa. Moyo. Ni tema. Anifa. Anifa. Njoo kwanza. Njoo mara moja na siku yangu. Nini mke wangu?
Nani mwangu, kuna kitu umesahau. Sasa mke wangu, kitu gani ambacho nimekisahau? Wewe tumelala wote, tumeamka wote. Asubuhi kila kitu mambo ya bajeti, mambo ya vyakula ndani vyote vipo. Haya kitu gani ambacho nimekisahau mimi? Sasa unajua leo ni siku ya kliniki lakini kamugisha. Sasa masuala ya kliniki mke wangu, hivyo si vitu vidogo? Eh? Yaani hapa muda ukifika, msitue bodaboda uende kliniki. Haya kitu kingine ni kipi labda? Kamugisha, ningetaka kumuita bodaboda, ningemuita toka muda tu aje kunifuata twende wote. Mimi na watu kule ofisini wananisubiri. Alafu kuna vitu vingi ambavyo bila mimi haviwezi vikafanyika. Kwa lazima nifike na niwahi kwa haraka. Sikiza nikwambie mume wangu. Madaktari wa afya walisema leo twende na waume zetu. Kuna mafunzo maalum ya kupewa. Mimi kama mama na wewe kama baba jinsi gani kumlea mtoto wetu. Lakini mke wangu kuna kitu kimoja na inabidi ukijue. Mimi ofisini kule ndo mtu pekee ambaye nategemewa sana. Nina watu zaidi ya 20 wananisubiri kule. Wewe ukienda utakachojifunza hicho mimi nikirudi utakuja unielekeze kwani kuna shida gani mke wangu? Amulisha, tunahitajika tuje wote mume wangu. Wewe sema tu unapenda kukaa na mimi kaone na kishabu. Nakuja mke wangu. Mume wangu. Kamugisha. Kili mechanga nikiwa. Ah. Anakuta Chado. Mbona unaitwa Anifa? Umepita bila hata kujitambulisha. Yeye anaitwa Anifa. Unaweza kunipa mkono wako mama? Mkono nikusomee nyota hiyo. Thank you.